Kuwa Mkenya ni kazi ngumu. Wakati mwingine, mambo ya koshwari na maisha ni rahisi. Huu ni wakati wa kujivunia Ukenya wetu. Ukenya ndani yetu na utafuta mwelekeo mwafaka kwa vizazi vijavyo. Ukenya unaotaka kuchukua usukani wa kulinda maisha yetu. Ukenya uliotengwa ukaamua sio kuanguka. Lakini wakati mwingine, mambo ni magumu. Ukenya mwingine ndani yetu unaotaka kabila letu liongoze kabila zingine. Na Ukenya mwingine ndani yetu unaotaka serikali ingilie kila wakati. Ukenya mwingine ndani yetu ulitegwa ukaanguka. Je, utashikilia nchi yako wakati wote?